Mume wako yupo? Yupo. Una shida naye gani? Kuna mzigo wake hapa nimemletea. Mzigo wa mume wangu umeleta wewe? Mzigo upi? Na una agenda gani na mume wangu? Unajua kama mshenzi kaoa? Akiona kina muhimu, acha nitafuta. Yule ndo mwenye mzigo wangu. Najua na kupenda toka ndani ya moyo wangu. Sijali pesa. Najua wanipenda toka ndani ya moyo wako. Usijali. Mambo gani sasa tunawaleteana? Wakati unafahamu fika kwamba mimi nina mke. Alafu unaondoka na mali yangu. Sasa mke wangu nitampa nini? Nilijua hiki ndio kitu cha samani pekee ambacho kinachokufanya uonekane alijali. Na bila hiki hauwezi kusurvive. Sasa nitaka nione jeuri yako. Utawezaje kuishi bila? Kwanza nishajua wewe sio binadamu wa kawaida. Sawa. Kwa hiyo unataka kusemaje? Naomba nipatie mzigo wangu. Najua nakupenda toka ndani ya moyo. Kwa hiyo umeamua kumleta malaya wako nyumbani kwetu, si ndio? Unakoishi na mke wako. Hivyo ni kiumbe wa design gani? Mimi hapa mke wangu. Yaani hakuna chochote kibaya ambacho naweza kukifanya. Chochote kile. Yaani sema tuseme, sini semeja, nadha nikasema ni shetani tu. Ndio maana yote ya katokea. Unaona unavyojikanyaga? Unaona unavyojikanyaga? Ujui chochote ungemfata? Yani umemsindikiza, sindio? Yani unaonesha jinsi gani ulivyokuwa wewe ni malaya. Uone aibu? Uone aibu? Sasa mimi nitakwambia kila kitu mke wangu, usijali. Kila kitu nitakwambia. Kila kitu nitakwambia. Sawa mke wangu. Haya sasa. Niko tayari, niambie. Una cha kuniambia? Una Sikizi umeanza mambo ya ajabu, mchezi umeanza mambo ya ajabu. Una kuniambia? Sawa.
endelea kufanya mambo yako ya kipumbavu hivyo yani. Mama, nimekuja kuitikia wito. Mwanangu, nimekuita hapa. Dada yako amenipigia simu. Ameniambia kesho jioni kuna sehemu tunatakiwa tuende mimi na wewe. Najua mama simu yako imenistua sana. Afu niko pumbali lakini nikajitahidi kutokana na hekima na heshima yangu kwako. Kama ni matatizo ya dada yangu na mume wake, kwa nini tusiwaachie wenyewe yamalize? Mimi nahusika nini? Nimekuambia twende, tutaenda kujua huko huko tatizo dini. Nisikilize mimi mamako, wewe mbona mjeuri? Unajua umundani kuna vitu huwa vinaendelea. Lakini mimi sihusishwi. Mama, mimi mtoto wako wa kiume alafu ni wa pekee. Unatakiwa unipe nafasi yangu. Sio mpaka vitu vinateketea, yani vinafikia katika hali ambayo wewe mpaka unashindwa jinsi gani wa kuvisolve ndio unaniambia. Sasa mimi nakuwa na shauri nini? Au wewe unaniweka mimi katika nafasi gani? Aha. Sasa nimeshaelewa. Yale ya matatizo ya kipindi kile yanataka kujirudia tena. Hivyo unajua unaongea na nani wewe? Mimi mtoto wako. Lakini kinachoonekana katika hii familia nipo kama wanyongeza. Hivyo basi kwa upande wangu mimi siwezi kushiriki jambo lolote. Kama itatokea lingine na mkaona umuhimu wangu, basi mtaniambia mapema na nitaweza kushiriki kwa kila jambo. Muda umepita, yote yamekwisha, ni majonzi moyoni. Unapenda kuzalilisha na mbele za watu namna hii jamani, mambo gani hayo? Unaogopa kuzalilika mimi unaponizalilisha? Au unahisi mimi nafurahi unachokifanya? Sasa hivyo vitu sivyo kuongelea ndani mimi na wewe, sasa kila mmoja unampa faida jamani, ndio mambo gani sasa? Hata wewe ulikuwa unapa tu faida. Nisikilize nikwambie. Mimi naondoka kwetu Siliaua. Nimechoka kukuvumilia mshenzi. Tena nikwambie. Vitu usivyovizuia utavileta nyumbani utakapojua umuhimu wangu. Baki na nyumba yako. Muda umepita, yote yamekwisha, ni majonzi moyoni. Muda umepita, yote yamekwisha, ni majonzi moyoni. Laiti ningejua, nisinge yote.
We mdada? Azima u vipi. Vipi mbuna lawa mzingila haya vipi? Vipi? Haya maisha dada angu. Angalia, wataondoka na wewe. Nini shida? Mimi hata sijui shemeji mimi. Nimejikuta tu niko hivi. Sasa na hapo labda unaelekea wapi? Shemeji mimi hata nakokwenda mwanzo sipajui. Yaani sijielewi kabisa mimi ana nazidi kuchanganyikiwa. Hebu ngoja kwanza nikupeleke nyumbani. Nyumbani? Nyumbani. Ngoja mimi. I'm going to go to the hospital. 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 I'm going to go to the hospital.